Niache. Sasa unalia nini umejitenga huku? Alafu yule anakuja rafiki yako wakati aliyokufa ni mtoto. Mtoto? Hata hivyo alikuwa na heshima. Vipi kuhusu maziko? Maziko jeneza ndo limefika, mambo mengine yanaendelea huko. Ah, nyinyi mtachukua jeneza wakati ni kuna mtu nimempanga huko alete? Sasa mbona hujatuambia chochote kile dalali? Ah, mwe mnanyosha maelezo bana, tukutane msiba ujayo. No, vipi bana? Unaleta jeneza saizi, unataka unizike mimi hapa kuna msiba tumepanga.